Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom watazamaji, na leo ni kwamba katika runinga yako ya Creative Ministry tumekuletea habari moto moto, kiwemo daftari la habari, ukiwa na Midankan mwana wa Mulu. Mtazamaji, karibu nikupashe. Na leo mtazamaji, nitakuwa nimekuletea matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea katika juma hili. Kwanza tuzipate habari za hivi sasa. Na mtazamaji, ni kwamba katibu mkuu wa chama cha masomo ya juu ameweza kusema kwamba wanafunzi ambao kozi zao zimeweza kukwangurwa wasiwe na wasiwasi, kwani chama hicho kinazidi kutafuta mwafaka na suluhu la kudumu na baadhi ya wakurugenzi wa vyuo mbalimbali. Na mtazamaji, habari ambazo zimetufikia kwa sasa ni kwamba takriban vyuo 26 vimeweza kuathirika na mpango huo, huku kozi 133 zikikwangurwa kutoka kwenye mtahala wa vyuo vikuu kote nchini. Vyuo ambavyo vimeweza kukwangurwa idadi kubwa ya vyuo ya kozi mbalimbali ni kile cha Tom Mboya Garissa na kile cha Embu, na pia cha Kisii kinaongoza kwa idadi kubwa ya vyuo. Chuo cha Pwani kimeathirika kwa kozi moja ambayo imeweza kukwangurwa, na kozi hiyo ni ile ya sayansi ya hisabati. Na mtazamaji, pia katika huduma bunifu tumekuwa na juma la lenye mafanikio, kwani tumeweza kuweza kufanyisha mambo tofauti tofauti ikiwemo injili. Kuna kongamano kubwa ambalo limeweza kutokea hapo jana, na wengi wameweza kuyapatia maisha yao kwa Kristo. Leo tuko na wageni wetu studioni, watakuwa wakiingia kutupatia mawili matatu kuhusiana na mambo jinsi alivyoweza kuwepo. Karibuni. Na mtazamaji, mgeni wetu wa kwanza amekwisha wasili katika studio zetu. Kwanza, habari zako? Nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mkaribu katika daftari la habari. Na kwanza kabisa, mpashe mtazamaji majina yako kamili ili uweze kutambua wewe ni nani. Asante sana kwa fursa hii. Kwa majina yangu ni Florence Wayua Mutinda. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Na mtazamaji, ni kwamba habari tulizonazo, kulikuwa na kongamano kubwa la injili, na mgeni wetu hapa studioni ataweza kutueleza jinsi kongamano hilo lilivyokuwa. Na mwambie tu msikilizaji ama na mtazamaji kwa kidogo tu apate kuelewa ni kitu gani kilichofanyika hapo jana. Naam, ni ukweli kabisa, jana kulikuwa na kongamano kubwa ambapo watu walifika kuwakilisha huu ujumbe, kuongea pamoja na watu, kuambia kuhusu neno la Mungu na kuhusu jinsi Yesu anavyookoa. Watu waliwasili, watu walikuja na walishiriki kwa moyo wa upendo. Na mtazamaji, ni kama ulivyosikia kwamba injili iliweza kuhubiriwa kwa mapana marefu. Na mtazamaji, mgeni wangu ananiambia yeye ni mu-English, kwa hivyo atatuelezea mengi tu kuhusiana na crusade ya jana kwa lugha ya kimombo. Tutaweza kumvumilia na mtamuelewa. Mungu atawabariki sana. Naam, karibu. Asante sana. Naam, what is your name? My name is Maureen Mokamu. Okay, so my viewers are there, they want to know something about the crusade that took place yesterday. Please, can you tell them something about it? I was part of the evangelism yesterday, and we went to different rooms in the campus where we were reaching the students with the gospel of Christ, sharing the love and encouraging them to subscribe to this love, because we are compelled by Christ's love, knowing that He died and rose again for our life. Okay, that was really good. Na mtazamaji wa Creative Ministry, ukipenda huduma bunifu. Mwa mtazamaji, hicho ni kitengo cha umoja wa Wakristo ama ukipenda Christian Union katika chuo cha Pwani. Na mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo tunakuwa tukifanya, na ikiwemo kukuza vipaji miongoni mwa wanafunzi na vijana wote kwa ujumla. Kwa mtazamaji, miongoni mwa kitengo kimoja ambacho kinakuza vipaji ni kile cha dance, ambapo watu wanaweza kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa chengine mtazamaji, ni kile cha uimbaji, wenye sauti nyororo kama vile chiriku wanaweza kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kama sauti yako badala ya kumtoa nyoka pangoni na kumweka mpangoni, inamrudisha pangoni na kukimbia kabisa. Mtazamaji, njoo tutakufunza jinsi ya kuimba kwa sauti nyororo na hata ile nzito ambayo inatikisa dunia na kutetemesha. Tumsifu Mwenyezi Mungu kwa pamoja.
Na pia mtazamaji, kuna kitengo cha uigizaji, na juzi pia tuliweza kuambiwa kwamba mtazamaji, kama sadaka zetu zingeweza kuwa nauli ya kutufikisha mbinguni, je, wewe ungekwamia kwenye steji ama ungefika mawinguni ama ungefika mbinguni? Na mtazamaji, njoo jumuike nasi katika kitengo cha uigizaji tuweze kuiga mambo tofauti tofauti yanayotokea katika jamii. Kumbuka mtazamaji, sisi ni vioo vya jamii. Mtazamaji, katika studio zetu leo pia tumebahatika kuwa na mmoja wapo ambaye ni mwanachama wa wanahuduma bunifu. Na mtazamaji, tumekuwa tukisikia na mgeni wetu, tumekuwa tukisikia kwamba wengine wakishaingia katika huduma bunifu wanamea mbawa ama wanapagawa. Je, mtazamaji, wamweleze mtazamaji, umeweza kupata faida gani katika chama hicho cha huduma bunifu? Asante sana. Kwa majina naitwa Fruzi. Nimeokoka na nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi CM naweza sema ni ministry poa sana. Imenitoa mbali, imenigrowisha sana spiritually, nimegrow. Na mimi I just thank God for everything. Nilikuwa chini sana kispiritually, but tangu ni join CM, you get friends, you get a mom, a dad, when you wana kunacha spiritually na through your talent, na unapata umekua sana in the ministry, na I just thank God for the father that I have come. Na mtazamaji, bila shaka umetambua kwamba kunazo faida kem kem ndani ya huduma bunifu. Hivyo basi usisite kujiunga nasi. Dawati la michezo. Na mtazamaji, siku ya Jumamosi juma lijalo utakuwa na michezo. Je, ni mwaka wanafunzi wa mwaka wa pili watakaoweza kuhifadhi taji walilolipata mwaka uliopita, ama ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza, wa tatu ama wa nne? Fika ili uweze kujionea ni yapi yatakayokuwa yakijiri katika uwanja huo. Mtazamaji, kwa mengi zaidi ungana nasi kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 usiku hadi saa 4, na alkadhalika katika siku ya Jumamosi pia unaweza kukutana nasi kuanzia saa 11 hadi saa 1 usiku. Kwa mengi hata zaidi, mtazamaji, ili tuweze kukua pamoja kiroho na kuhakikisha kwamba pia vipaji vyako mbalimbali tunazidi kuvinyunyizia maji na vistawi. Biblia inatuambia sisi ni matawi na daima tutaweza kustawi. Waende kwa waganga na wachawi, mbona mabaya sisi hatupewi, mtazamaji? Na mtazamaji, ni kwamba director wangu ananiashiria kwamba muda umenipa kisogo. Tukutane tena juma lijalo ndani ya Creative Ministry Television ukiwa na mimi wako Duncan mwana wa Mulu. Weekend njema.